Kaka, pole sana kwa msiba. Asante sana. Taarifa ulizipata ukiwa wapi na unafanya nini? Taarifa nilizipata asubuhi Dar es Salaam nyumbani kwangu nilipoamka. Mimi ni na rafiki yangu ni branch manager wa KCB Bank hapa Morogoro ambaye kwa ukaribu wangu na yeye nilimuunganisha naye ili aweze kuhudumiwa na benki yao ya KCB. Kwa hiyo yeye alianza kupata taarifa kabla yangu, akanipigia simu nyumbani nikiwa nimelala, akaniamsha akaniambia Lili amepata ajali, amefariki. Nikakataa, nilijaribu kama lisali moja kukubali kwamba ni kweli. Baada ya kuhangaika kupiga simu kwa watu zaidi ya 20 na wakanithibitishia, ndio nikasema kazi yake Mola haina makosa. Pole sana kaka. Asante sana. Ni moment gani ambayo wewe kama mshereheshaji, kama dada, kama mtu ambaye tuna share kiwanda kwa pamoja, ni moment gani ambayo unaikumbuka ambayo amewahi kuacha kwenye maisha yako? Mwezi mmoja uliopita Lilian alikuwa na binti wa mdoda, wa dada yake ambaye amechumbiwa. Kwa hiyo tulikuwa na engagement pale Dar es Salaam Kimara. Ili akanipigia akasema, bana, ninaomba uje uanzie kwenye engagement ili uende hadi kwenye send off kuongoza event ya binti yangu huyo, ninatamani wewe ndio uongoze. Kwa nikaenda nikaongoza, tukazungumza mengi sana pale, na ndio nafasi ya mwisho ya mimi na yeye tuliozungumza zaidi. Otherwise tulikuwa tukichat kwenye WhatsApp, lakini mwezi mmoja uliopita tulikuwa wote Kimara na tumezungumza mengi sana kuhusiana na ushereheshaji. Pole sana kaka. Asante sana. Neno moja kwa familia ya marehemu dada yetu, mama yetu Lilian Katari. Well, ninatoa pole. Pole sana kwa wanafamilia, kazi yake Mola haina makosa. Kama ambavyo washereheshaji wenzangu wamesema, tunawaomba waendeleze kile ambacho wamekianzisha, kampuni ya Lilian Catering isiishie hapa, iboreke mara mbili ya alivyoianzisha ili kutunza na kuendeleza legacy yake. Na sisi tutashirikiana nao kwa hali na mali kuhakikisha Lilian Catering inafanya kazi kwa ubora ule ule na zaidi ya pale. Pole sana kaka. Asante sana.